Uko na bibi na mtoto na unanitaka. Mtoto moja tu. He tried it. Hatutaki wa babas. Hatutaki wa babas. Endo watupe unikujie. Endo watupe unikujie. Mimi siwezi kuwa na msuu, ako na bibi na mtoto hii anataka unataka kuniongeza kwa nini? Kwa nataka kuniongeza, nataka nikuwe bibi wangapi? Uko na wangapi uko nje? Ngoja uko na